إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، يقول الحق تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. تفسيري آية هي ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila nafsi itaonja mauti. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na hakika mtakamilishiwa malipo ya amali zenu siku ya kiyama. Sasa mtu ambaye atawekwa mbali na moto na kuingizwa peponi, huyu ndiye atakayefuzu na kufaulu. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya ulimwengu isipokuwa ni starehe za udanganyifu. Aya hii يقول العلامة الشيخ عبد الرحمن السعدي رحمه الله كتك تفسير آيه، يقول: هذه الآية الكريمة فيها التزهيد في الدنيا بفنائها وعدم بقائها وأنها متاع الغرور، تفتن بزخرفها وتخدع بغرورها وتغر بمحاسنها، ثم هي منتقلة ومنتقل عنها إلى دار القرار التي توفى فيها النفوس ما عملت في هذه الدار من خير وشر. أنا سمع الشيخ عبد الرحمن السعدي كوانبا آيهي ندنياكي kuna kuupanyongo ulimwengu, kwa sababu ulimwengu ni kitu cha kumalizika, ulimwengu haubaki, na kwamba ulimwengu ni starehe za udanganyifu. Halafu ulimwengu unamalizika, watu wanakwenda kwenye nyumba ya utulivu, nyumba ambayo nafsi zitalipwa yale zilizofanya ulimwenguni, iwe ni mambo ya kheri au ya shari. Thumma kala ta'ala: faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Yaqulu Sheikh Sa'di rahimahullah: hadha alladhi faz hasala lahu min al-ajri al-'azim wa dhalik bin-najati min al-'adhab al-alim والوصول إلى جنات النعيم التي فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر.
Roho zitalipwa, nafsi zitalipwa kila lililofanya ulimwenguni. Kisha watu watakwenda kwenye jannati naim. Baada ya kuepushwa na moto, watu hao watapelekwa kwenye pepo za neema ambazo fiha ma la ainur ra'at, hakuna jicho lililoona starehe hizo, wala sikio lililosikia, wala kupita katika mawazo ya mtu starehe za peponi. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu si wa kushughulisha watu. Ulimwengu ni kitu cha kumalizika, isiwe mtu ndiyo shughulu ushaghil fi dunya, isiwe mtu kwamba hamu dunya, hamu yake yote ni ulimwengu, hana haja na akhera, kwamba ndiyo amefika ulimwenguni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akikashifu ulimwengu yakulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mali walidunia ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, nina mimi na ulimwengu, mimi na ulimwengu ni kama mtu aliyepanda mnyama wake halafu akapumzika katika kivuli chini ya mti, kisha akaondoka akauacha pale pale mti ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofananisha ulimwengu ni kama mti, kwamba mtu anaondoka na kuacha mti ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam wal hadithu fi sahihain yakulu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma ana fi dunya, asema inna dunya wal akhira kamathali ma yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yam falyanzur bima tarji'. Mfano wa ulimwengu na akhira ni kama mmoja wenu anavyotia kidole chake ndani ya bahari halafu akikitoa aangalie kinarudi na nini kidole kile, kitachukua sehemu gani ya bahari ile kile kidole, hakichukui chochote. Ndio ulimwengu, ndugu zangu Waislamu. Ulimwengu si lolote, si chochote. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yaqul, inna ad-dunya قد ارتحلت مدبرة وإن الآخرة قد ارتحلت مقبلة ولكل منهما بنون فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا وإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. علي بن أبي طالب anasema dunia, inna dunia kad irtahalat mudbira, dunia inajitayarisha kuondoka. Wa inna al-akhira kad irtahalat mukbila, na akhira inajitayarisha kuja. Walikullin minhuma banun, kila moja katika ulimwengu na akhira ina watoto. Fakunu min abnai al-akhira wala takunu min abnai dunia, kuweni katika watoto wa akhira, msiwe katika watoto wa dunia. Wa inna liyawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal, leo ni amal, hakuna hisabu leo, lakini kesho kuna hisabu, hakuna amal. Kwa hiyo ulimwenguni watu wanapita, ulimwenguni watu wanapita, akhira ndiyo darul qarar. Ulimwenguni ni starehe za udanganyifu, akhira ndiyo kuna starehe za uhakika. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah yaqul, inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha lujjatan
يعني ليست لحي سكنا ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا إن لله عبادا فطنا. الله سبحانه وتعالى أنا وجويم ورف طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا وميتلك دنيا wameitaliki dunia kama vile mume anavyomwacha mke wake ndio wao walivyoiacha hii dunia. Talaku dunia wameiacha ulimwengu wakaupa ulimwengu talaka tatu. Wakhafu fitana wakaogopa fitna za huu ulimwengu. Nadharu fiha waliangalia katika ulimwengu walipojua kwamba hapa ulimwenguni si mahali pa kuishi. Jaaluha lujja walifanya ulimwengu ni mkondo wa bahari. Watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna wakafanya amali njema ni jahazi la kupitia katika mkondo huu. Ndugu zangu Waislamu, tukio lililotokea wiki iliyopita, hadithatul jamarat, tukio la mahujaji kusukumana na kuuana wiki iliyopita katika Eid al-Adha ni tukio la kusikitisha. Ndugu zangu Waislamu, hakuna Muislamu ambaye hakusikitika kitendo kile kilichofanywa na Waislamu wenyewe kwa wenyewe wakauana. Ni kitendo ambacho hakijatokea Waislamu kuuana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya ibada ile ya haji. Ni tukio la kusikitisha ndugu zangu Waislamu. Na naomba Waislamu wawache propaganda za Mashia kwamba tukio lile sababu ni serikali na dola la Saudia ndio limesababisha Waislamu wakauana. Watu wawache propaganda hizi. Ni propaganda za urongo. Ni urongo wa Mashia. Bali kuna habari wao Mashia ndio waliosababisha. Kuna habari ambazo bado hazijathibitishwa kwamba wao Mashia ndio waliothibitisha waliosababisha tukio lile Waislamu wakauana. Ndugu zangu Waislamu, tukio lile kuna watu wamepoteza ndugu zao. Kuna watu wamepoteza waume zao. Kuna watu wamepoteza wake zao. Kuna watu wamepoteza watoto wao. Kwa vyovyote itakavyokuwa, wale waliofiliwa wajibu wao ni kufanya subra na kuridhia qadaullahi wa qadarihi, kuridhia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala imepita kwamba mahujaji wale wafe pale. Allah subhanahu wa ta'ala yakul ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. الله سبحانه وتعالى نسيم مصيبة ووت ونوتوكيها كتك أرض au katika nafsi zenu hautokei isipokuwa umeandikwa katika kitabu, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lawhul lawhul mahfuz, tayari msiba ule umeandikwa kwamba utatokea. Min qabli an nabraaha, kabla ya kuumba msiba ule tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshakadiria. Inna dhalika ala Allah yasir likay la ta'thaw ala ma fatakum ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. فهي ndugu zangu waislamu tayari kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala imepita kwa mahujaji wale wafe pale mahali pale patukufu. Kwa hiyo wale waliofiliwa ni wajibu wao kufanya subra na kuridhia kadari hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wataraji malipo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaahidi waliofiliwa malipo haya makubwa anasema wabashiri sabirin,
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. الله سبحانه وتعالى أنسمى هاو نصيفة كتكان الله واتوا ليصبيري أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. يقول سيد الجبير معنى رحمة أمانة من العذاب وأنا كسلميك نعذاب واتوها وليصبيري. لكزانكو إسلام كفلي ونكزيت لكن السبرة ننزل زيد وليفليوا na waliofiliwa na watoto wao wao wana malipo makubwa zaidi. Waliofiliwa na watoto wao wowote aidha ni katika janga lile au jingine, hao wana malipo makubwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhraj al-Imam an-Nasa'i fi sunani min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ma qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma min muslimain يموت لهما ثلاثة من الولد لم يبلغوا الحنث إلا أدخلهم الله وأبويهم الجنة بفضل رحمته. متوم صلى الله عليه وسلم أنا سيما حكونا وإسلام وويل أمباو ونفلي ونواتوتوا واتات أمباو هاجباليه إسبقوا الله سبحانه وتعالى أتوا إنجزا واو نوازازي واو ببوني وفضل ذا رحمياك. يقول راوي الحديث يكونون في باب من أبواب الجنة وتدها وتقوى مسمامة كتكم لنغوى ببوني فيقال لهم ادخلوا الجنة وتعمي وإنجيني ببوني فيقولون حتى يجيء أبوانا حتو إنجيم بك واجي وززويت فيقال لهم ادخلوا الجنة أنتم وأبواكم بفضل رحمة الله ingieni peponi na wazazi wenu kwa fadhili za rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhraj al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ayyuma imra'atin mata laha thalatha min al-walad kanu hijaban min an-nar. قالت امرأة واثنان يا رسول الله قال واثنان. متوم صلى الله عليه وآله وسلم نسيما منامكي يوت علي فيلي ونواتوتواكي وتاتو هاو ونقوى نكيزويزي چاكي چموت. منامكي موجا كموليزا متوم صلى الله عليه وسلم يقول العلماء إما أم هاني أو عائشة رضي الله عنها akamuuliza mtume akamwambia mtume wathnani ya rasul allah na watoto wawili pia ya rasul allah. Mtume akasema wathnani na watoto wawili pia wanakuwa ni kizuizi chake na moto. Wa akhraj al imam an nasa'i fi sunanihi an abdullah ibn amr qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna allah لا يرضى لعبده المؤمن إذا ذهب بصفيه من أهل الأرض ثم صبر واحتسب دون بثواب دون الجنة. إن الله لا يرضى لعبده المؤمن إذا ذهب بصفيه من أهل الأرض فصبر واحتسب بثواب دون الجنة. متوم صلى الله عليه وسلم أنا سيما الله سبحانه وتعالى همرذي مجواكم وإسلام anapomchukua mpenzi wake katika watu wa ardhini halafu akasubiri na kutarajia thawabu kwa Allah, haridhii malipo yoyote Allah isipokuwa pepo kwa mja wake huyu aliyesubiri. Kwa ndugu zangu Waislam, malipo ni makubwa kwa wenye kusubiri wakipata msiba wowote. Malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa, lakini waliofiliwa na watoto wao malipo yao ni makubwa zaidi. Jambo la pili, wanatakiwa wafanye istirja kwa kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirni fi musibati wa akhlifli khayran minha. Kwa hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu anha qalat ma min muslimin tusibuhu musiba fayaqulu ma amarahu allah
إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها إلا أخلف له الله خيرا منها. حكونا مسلم يوت أنا يفتح مصيبة halafu akasema hivi alivyoamrisha Allah kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, kisha akaongezea dua hii, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anampa badali bora kuliko ile. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Islam, kuna alama za husnul khatima, alama za mwisho mzuri kwa Muislamu. Muislamu anapokufa, kwa moja ya alama hizo Mtume sallallahu alaihi wasallam anambashiria pepo. Ash-Sheikh al-Albani rahimahullah fi ahkamil janaiz ametaja alama nyingi za mwisho mzuri kwa Muislamu, akamalizia alama ya 18, almautu ala al-amali salih, ni kufa mtu juu ya amali njema. Hii ni alama nzuri, hii ni kuonesha mwisho mzuri wa Muislamu huyu kwamba amekufa katika amali njema. Na ndio lililotokea kwa wale mahujaji wale, walikufa baada ya kutoka Arafa na kupitia Muzdalifa wakielekea Jamarat, pale ndio mauti yalipowajia. Hii ni kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewabashiria pepo kwa vile wamekufa katika amali njema na ibada kubwa hii ya haji. Rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi an Hudhaifah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam man qala la ilaha illa Allah ibtigha'a wajhi Allah khutima lahu biha dakhala al-janna ومن صام يوما ابتغاء وجه الله ختم له بها دخل الجنة ومن تصدق بصدقة ابتغاء وجه الله ختم له بها دخل الجنة. متوم صلى الله عليه وسلم أنا سيما من يكسم لا إله إلا الله وعديل يكتك أسوى الله أكيشلزي ونعمله أتنجي ببوني نمن يكفنغ سيكو kwa ajili ya kutaka uso wa Allah akaishiliziwa kwa saumu hiyo ataingia peponi. Na mwenye kutoa sadaka kwa ajili ya kutaka uso wa Allah akaishiliziwa na amali hiyo ataingia peponi. Hadithi hii maulama wanasema almautu ala al-amali salih ni katika alama za husnil khatima kwa mtu huyu. Kwa ndugu zangu Waislamu, watu wanatakiwa, tunatakiwa tufanye bidii tufe katika amali njema, tusife katika maasiya. Mtu utakufa ni mwimbaji, mtu utakufa ni mchezaji mziki, ni janga kubwa ndugu zangu Waislamu. Ni masikitiko makubwa kwa baadhi ya Waislamu wanaoimba na kupenda miziki na kupenda mambo ya maasiya. Almautu ala al-amali salih min alamati husnil khatima, kufa katika amali njema. Kwa hiyo kila Muislamu ajitahidi na amuombe Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni kufa kama walivyokufa mahujaji wa mwaka huu. Fanasalu al-Mawla subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. اللهم اجعل الدنيا أكبر همنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعله الوارث منا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، يقول الحق تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. تفسير آية هي نكوانبا الله سبحانه وتعالى أنا سيما كلا نفسي إتاونجا موت. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na hakika mtakamilishiwa malipo ya amali zenu siku ya kiyama. Sasa mtu ambaye atawekwa mbali na moto na kuingizwa peponi, huyu ndiye atakayefuzu na kufaulu. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya ulimwengu isipokuwa ni starehe za udanganyifu. Aya hii yakulu al-allama al-sheikh Abdul Rahman al-Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii yakul: hadhihi al-ayatu al-karima fiha at-tazhid fi ad-dunya bifana'iha وعدم بقائها وأنها متاع الغرور تفتن بزخرفها وتخدع بغرورها وتغر بمحاسنها ثم هي منتقلة ومنتقل عنها إلى دار القرار التي توفى فيها النفوس ما عملت في هذه الدار من خير وشر. Anasema Sheikh Abdul Rahman al-Sa'di kwamba aya hii ndani yake kuna kuupa nyongo ulimwengu, kwa sababu ulimwengu ni kitu cha kumalizika, ulimwengu haubaki, na kwamba ulimwengu ni starehe za udanganyifu. Halafu ulimwengu unamalizika, watu wanakwenda kwenye nyumba ya utulivu, nyumba ambayo nafsi zitalipwa yale zilizofanya ulimwenguni, iwe ni mambo ya kheri au ya shari. Thumma kala ta'ala: faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Yakulu Sheikh Sa'di rahimahullah: hadha alladhi faz حصل له من الأجر العظيم، وذلك بالنجاة من العذاب الأليم والوصول إلى جنات النعيم التي فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. روح زتليب ونفس زتليب كلا للفانيا ولمنغوني
kisha watu watakwenda kwenye jannati naim, baada ya kuepushwa na moto watu hao watapelekwa kwenye pepo za neema ambazo fiha ma la ainur raat, hakuna jicho lililoona starehe hizo, wala sikio lililosikia, wala kupita katika mawazo ya mtu starehe za peponi. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu si wa kushughulisha watu. Ulimwengu ni kitu cha kumalizika. Isiwe mtu ndiyo shughulu shaghil fi dunya, isiwe mtu kwamba hamu dunya, hamu yake yote ni ulimwengu, hana haja na akhera, kwamba ndiyo amefika ulimwenguni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akikashifu ulimwengu, yakulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mali walidunia ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema nina mimi na ulimwengu, mimi na ulimwengu ni kama mtu aliyepanda mnyama wake halafu akapumzika katika kivuli chini ya mti, kisha akaondoka akauacha pale pale mti ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofananisha ulimwengu ni kama mti, kwamba mtu anaondoka na kuacha mti ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam wal hadithu fi sahihain يقول صلى الله عليه وآله وسلم ما أنا في الدنيا أسمع إن الدنيا والآخرة كمثل ما يجعل أحدكم أصبعه في اليم فلينظر بما ترجع. مفان وولي وين نا آخرة نكما مجوينو anavyotia kidole chake ndani ya bahari halafu akikitoa aangalie kinarudi na nini, kidole kile kitachukua sehemu gani ya bahari ile, kile kidole hakichukui chochote. Ndio ulimwengu, ndugu zangu Waislamu, ulimwengu si lolote si chochote. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu yaqul inna ad-dunya قد ارتحلت مدبرة وإن الآخرة قد ارتحلت مقبلة ولكل منهما بنون فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا وإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. علي بن أبي طالب anasema dunia, inna dunia kad irtahalat mudbira, dunia inajitayarisha kuondoka. Wa inna al-akhira kad irtahalat mukbila, na akhira inajitayarisha kuja. Wa likulli minhuma banun, kila moja katika ulimwengu na akhira ina watoto. Fakunu min abnai al-akhira wala takunu min abnai dunia, kuweni katika watoto wa akhira, msiwe katika watoto wa dunia. Wa inna liyawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal, leo ni amal hakuna hisabu leo, lakini kesho kuna hisabu hakuna amal. Kwa hiyo ulimwenguni watu wanapita, ulimwenguni watu wanapita, akhira ndiyo darul qarar. Ulimwenguni ni starehe za udanganyifu, akhira ndiyo kuna starehe za uhakika. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah yaqul inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha lujjatan يعني ليست لحي سكنا ليست لحي وطنا جعلوها لجة
واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا إن لله عبادا فطنا. الله سبحانه وتعالى أنا وجاوما ويريف طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا وميتاليكي دنيا wameitaliki dunia kama vile mume anavyomwacha mke wake ndio wao walivyoiacha hii dunia. Talaqu dunya, wameiacha ulimwengu, wakaupa ulimwengu talaka tatu. Wa khafu alfitana, wakaogopa fitna za huu ulimwengu. Nadharu fiha, waliangalia katika ulimwengu, walipojua kwamba hapa ulimwenguni si mahali pa kuishi. Jaaluha lutya, walifanya ulimwengu ni mkondo wa bahari. Watakhadhu salih al-a'mali fiha sufuna, wakafanya amali njema ni jahazi la kupitia katika mkondo huu. Ndugu zangu wa Islam, tukio lililotokea wiki iliyopita, hadithatul jamarat, tukio la mahujaji kusukumana na kuuana wiki iliyopita katika Eid al-Adha, ni tukio la kusikitisha. Ndugu zangu Waislamu, hakuna Muislamu ambaye hakusikitika kitendo kile kilichofanywa na Waislamu wenyewe kwa wenyewe wakauana. Ni kitendo ambacho hakijatokea, Waislamu kuuana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya ibada ile ya haji. Ni tukio la kusikitisha ndugu zangu Waislamu. Na naomba Waislamu wawache propaganda za Mashia kwamba tukio lile sababu ni serikali na dola la Saudia ndio limesababisha Waislamu wakauana. Watu wawache propaganda hizi. Ni propaganda za urongo. Ni urongo wa Mashia. Bali kuna habari wao Mashia ndio waliosababisha. Kuna habari ambazo bado hazijathibitishwa kwamba wao Mashia ndio waliothibitisha waliosababisha tukio lile Waislamu wakauana. Ndugu zangu Waislamu, tukio lile kuna watu wamepoteza ndugu zao, kuna watu wamepoteza waume zao, kuna watu wamepoteza wake zao, kuna watu wamepoteza watoto wao. Kwa vyovyote itakavyokuwa, wale waliofiliwa wajibu wao ni kufanya subra na kuridhia qadaullahi wa qadarihi, kuridhia kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala imepita kwamba mahujaji wale wafe pale. Allah subhanahu wa ta'ala yakul ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. الله سبحانه وتعالى نسيم مصيبة ووت ونوتوكيها كتك أرض au katika nafsi zenu hautokei isipokuwa umeandikwa katika kitabu, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lawhul lawhul mahfuz, tayari msiba ule umeandikwa kwamba utatokea. Min qabli an nabraaha, kabla ya kuumba msiba ule tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshakadiria. Inna dhalika ala Allah yasir likay la ta'thaw ala ma fatakum ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. فايو ndugu zangu waislamu, tayari kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala imepita kwa mahujaji wale wafe pale mahali pale patukufu. Kwa hiyo wale waliofiliwa ni wajibu wao kufanya subra na kuridhia kadari hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, pia wataraji malipo makubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaahidi waliofiliwa malipo haya makubwa anasema wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. الله سبحانه وتعالى أنسمى هاو نسيفة كتكان الله واتوالي وصبيري أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. يقول سيد الجبير معنى رحمة أمانة من العذاب وانا كسلميك نعذاب واتوالي وصبيري. Ndugu zangu Waislam, kufiliwa ni kuzito, lakini subra ni nzuri zaidi kwa waliofiliwa na waliofiliwa na watoto wao, wao wana malipo makubwa zaidi. Waliofiliwa na watoto wao wowote, aidha ni katika janga lile au jingine, hao wana malipo makubwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. أخرج الإمام النسائي في سننه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال ما قال صلى الله عليه وآله وسلم ما من مسلمين يموت لهما ثلاثة من الولد لم يبلغ الحنث إلا أدخلهم الله وأبويهم الجنة بفضل رحمته. متوم صلى الله عليه وسلم أنا سيما حكونا وإسلام وويل أمباو ونفلي ونواتوتو واتات ambao hawajabalehe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza wao na wazazi wao peponi kwa fadhili za rahma yake. Yakul rawi alhadith yakununa fi babin min abwabil janna, watoto hao watakuwa wamesimama katika mlango wa peponi. Fayuqalu lahum udkhulul janna, wataambiwa ingieni peponi. Fayaqulun hatta yajia abawana, hatuingii mpaka waje wazazi wetu. Fayuqalu lahum udkhulul jannata antum wa abawakum bifadli rahmatillah, ingieni peponi na wazazi wenu kwa fadhli za rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhraja al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala قال صلى الله عليه وآله وسلم أيما امرأة ماتت مات لها ثلاثة من الولد كانوا حجابا من النار. قالت امرأة واثنان يا رسول الله. قال واثنان. متوم صلى الله عليه وآله وسلم أنسيما منامك يوت أليفلي ونواتوتواك وتاتو هاو نقوى نكزويزي چاكي چموت. Mwanamke mmoja akamuuliza Mtume صلى الله عليه وسلم, yakulu alulama imma ummuhani au Aisha radhiallahu anha, akamuuliza Mtume, akamwambia Mtume wathnani ya Rasulullah, na watoto wawili pia ya Rasulullah. Mtume akasema wathnan, na watoto wawili pia wanakuwa ni kizuizi chake na moto. Wa akhraja al-Imam an-Nasa'i fi sunanihi an Abdullah ibn Amr qala قال صلى الله عليه وآله وسلم إن الله لا يرضى لعبده المؤمن إذا ذهب بصفيه من أهل الأرض ثم صبر واحتسب دون بثواب دون الجنة. إن الله لا يرضى لعبده المؤمن إذا ذهب بصفيه من أهل الأرض فصبر واحتسب بثواب دون الجنة. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema Allah subhanahu wa ta'ala hamridhii mja wake muislamu anapomchukua mpenzi wake katika watu wa ardhini halafu akasubiri na kutarajia thawabu kwa Allah, haridhii malipo yoyote Allah isipokuwa pepo kwa mja wake huyu aliyesubiri. Kwa ndugu zangu waislamu, malipo ni makubwa kwa wenye kusubiri wakipata msiba wowote. Malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa, lakini waliofiliwa na watoto wao malipo yao ni makubwa zaidi. Jambo la pili, wanatakiwa wafanye istirja kwa kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Kwa hadithi ya Ummi Salama radhiyallahu anha qalat ما من مسلم تصيبه مصيبة فيقول ما أمره الله إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها إلا أخلف له الله خيرا منها.
Hakuna muislamu yoyote anayepata msiba halafu akasema hivi alivyoamrisha Allah kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, kisha akaongezea dua hii Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anampa badali bora kuliko ile. Wallahu a'lam. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. لغزانغو إسلام كنا علامة زا حسن الخاتمة علامة زا مويش مزوري كومو إسلام مويسلام أنا بكوفة وموجة يا علامة هيزو متوم صلى الله عليه وسلم أنا مبشرية بيبو. الشيخ الألباني رحمه الله في أحكام الجنائز أمتاج علامة نينجي زمويش مزوري كوا مسلم أكمالذية علامة يكم نانان الموت على العمل الصالح نكوفا أمتو جوي عمل جيم هيني علامة نزوري هيني كونيشا مويش مزوري ومسلم هوي وامبا أمكوفا كتك عمل جيم نانديو للتوكيا كوا والي ما هو جاجيوال walikufa baada ya kutoka Arafa na kupitia Muzdalifa wakielekea Jamarat, pale ndio mauti yalipowajia. Hii ni kuonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amewabashiria pepo kwa vile wamekufa katika amali njema na ibada kubwa hii ya haji. Rawi al-Imam Ahmad fi musnadihi an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala قال صلى الله عليه وآله وسلم من قال لا إله إلا الله ابتغاء وجه الله ختم له بها دخل الجنة ومن صام يوما ابتغاء وجه الله ختم له بها دخل الجنة ومن تصدق بصدقة ابتغاء وجه الله ختم له بها دخل الجنة. متوم صلى الله عليه وسلم أنا سيما mwenye kusema la ilaha illa Allah kwa ajili ya kutaka uso wa Allah akaishiliziwa na amali hiyo ataingia peponi, na mwenye kufunga siku kwa ajili ya kutaka uso wa Allah akaishiliziwa kwa saumu hiyo ataingia peponi, na mwenye kutoa sadaka kwa ajili ya kutaka uso wa Allah akaishiliziwa na amali hiyo ataingia peponi. Hadithi hii maulama wanasema almautu ala alamali salih ni katika alama za husni alkhatima kwa mtu huyu. Kwa ndugu zangu wa Islam, watu wanatakiwa, tunatakiwa tufanye bidii, tufe katika amali njema, tusife katika maasiya. Mtu utakufa ni muimbaji, mtu utakufa ni mchezaji mziki, ni janga kubwa ndugu zangu wa Islam, ni masikitiko makubwa kwa baadhi ya wa Islam wanaoimba na kupenda miziki na kupenda mambo ya maasiya. Almautu ala alamali salih min alamati husni alkhatima, kufa katika amali njema. Kwa hiyo kila muislamu ajitahidi na amuombe Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni kufa kama walivyokufa mahujaji wa mwaka huu. Fanasalu almaula subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم اجعل الدنيا أكبر همنا، اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.